Kwingineko ni kuwa walimu watatu waliokamatwa kwa madai ya kumjeruhi mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka shule ya upili ya Nyabisi ya kaunti ya Kisii wameachiliwa kwa dhamani ya shilingi 100,000 kila mmoja au pesa taslimu shilingi 20,000. Watuhumiwa hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Ogembo Paul Bewot Alhamisi ambapo walikana mashtaka yote dhidi yao. Upande wa mashtaka ulikuwa umepinga kuachiliwa kwa watatu hao kwa dhamana kwa hofu kuwa huenda wakaitilafiana na ushahidi. But these allegations are not supported by an affidavit by the investigating officer. But the children's officer passed away or protecting the complainant. The school administration is also there. There are high chances also that the accused persons, if there are two teachers, may be interdicted after this.